Karibu katika sehemu ya kuweza kuzipiga msasa na kuweza kuimarisha familia zetu hususan masuala ya kijamii. Na hapa niko na Bi Msafwari na mwenzake Mkala wa Mboje. Nimeweza kuuliza hapo awali kwamba utajuaje, ishara zipi ukiziona utafahamu kwamba hapa mimi nachezwa ama nasalitiwa. Kwa haraka haraka tupitie maoni mawili kwa Bi Msafwari. Anasema utakujua mwenzako amepata mwingine, mwanzo ni madharau madogo madogo, na wengine ni wale akifika nyumbani amefunga simu, mwingine anasema ni yule ambaye hakujali ya kuthamini kama vile zamani. Hayo ni baadhi ya maoni na nitakuwa naendelea kusoma tunapokuwa tunaendelea Bi Msafwari. Ni mjadala ambao ni mzito sana. Maana kila mtu atakayojua ishara ndio ulinde ndoa isivunjike. Utajuaje? Kasoro kama vile pale mwanzo nilikuwa nimezungumzia sana chakula huwa cha mfanya uelewe kwamba huyu mume maana atakuwa mkali, chakula kiletwa mezani hapendi, yani kuanzia chai pia atakuwa yolalamika. Hapo utajua kuna mahali yuala na kukuta kile chako ambacho si anakuta kwamba kile chako si kitamu. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu kama ningemwona amebadilika kwa upande wa chakula ningejaribu nimtengenezee vizuri zaidi ili nione kwamba asija kaendelea na mazungumzo kama yale. Lakini mtu kama ameanza mambo yake ya nje utamjua kununa, kukasirika. Akiingia nyumbani utamkuta hana raha, utamkuta wakati ala ama kama kwa mfano ni mtu unaweza kukuta tu saa zote kwa kwenye gazeti. Unaona hata hana haja ya kuzungumza na mwenzake. Kwa hivyo ni rahisi sana kumuelewa mtu anapokuwa amekubadilikia. Huo ni upande wa mwanamume. Upande wa mwanamume. Vitu kama hivyo havitakosekana. Upande wa mwanamke. Unajua kuna kama kikao ambacho kilifanywa na wanaume na wanawake wakaambiwa ni lini umepeza kumwambia mpenzi wako kwamba unampenda. Jamaa kila mmoja akasema leo alfajiri, mwingine akasema hata hivi sasa. Akaambia sawa, ningewaomba tu nyote manake mko katika ndoa hapa mtume ujumbe tu kwa wake zenu na waume zenu. I love you my dear husband, I love you my dear wife. Alafu mkishatuma hizo jumbe, hizo simu zenu mbadilishane. Alafu ule ujumbe utakaofuata kila mmoja afungue aone lile jibu ambalo litakuwa limetolewa. Waona? Sasa kuna wengine hata alimuuliza akili yako iko sawa? Waona? Yaani badili ya kusema I love you tu unaniuliza huu ujumbe ulikuwa haja kwangu kweli? Na bahati mbaya. Hayo ndio majibu baadhi yale ambayo yalitumwa pale. Sasa kitu cha kwanza ni kama hicho tu. Ikiwa kuambiana tu kwamba tunapendana limeondoka ile mtu anaona uzito wa kukwambia nakupenda. Na tunajua nafsi zetu zinapenda. Kwa hivyo lazima kuna mtu unamtamkia kwamba unampenda. Kama kwangu mimi kuniambia inakuwa tatizo. Kule kujamiana pia. Inaweza kuwa labda watu walikuwa wanajamiana mara tatu kwa wiki, mara mbili kwa wiki. Inakuwa paka wakati mwingine Bi Msafwari kuna wakati ashasema kwenye vipindi vya miaka ya nyuma inawekwa timetable ya kwamba sisi kujamiana tunajibiana Jumapili saa 8 mchana. Kwa sababu hiyo ndio siku sote tuko off. Unaona, sasa inakuwa ni kambe ile makoroni. Wacha tu tujalize kwenda kwa ratiba mfanye kwa mapenzi. Yeah, sasa pale huwezi kuwe sawa. Yaani inaonekana wazi kuna mahali ambapo mtu anapata kujikidhi zile hamu zake. Na saa nyingine haiwezi kumaanisha kwamba ni hivyo. Saa nyingine pia mtu huweza kuwa kazi yake anayofanya ni nzito, majukumu yake ni mazito, akamfanya mpaka ile swala la kujamiana likawa haliko katika akili. Kwa hivyo ninavyosema hivi mtu asifikirie moja kwa moja kwamba ndio lile tendo pia likipungua unafuata uhesabu moja kwa moja ya kwamba mwenzako anakwenda naweza kwenda nje. Lakini hilo pia lachangia mtu kujua kwamba mwenzako anakwenda nje. Maanake kila mtu anamzoea mwenzake. Unapomwona kwamba mtu amebadilika, hata kama ni mwanamke unapomwona amebadilika, labda unamwona tu utaelewa kabisa kujua kwamba ujumbe gani anakupitishia. Utajua sio lazima atamke. Maanake unamjua mtu kutoka zamani. Sasa unakuja kukuta kwamba mtu anakubadilikia, kama nkulala analala naangalia. Nasikia vitanda vyenu mweka karibu na ukuta. Kuna siku ndisikia mkifanya kipindi. Sasa utakuta kwamba ni mtu anaangalia kwenye ukuta. Sasa sijajua wakulala kwa ukuta ni mke ama ni mume. Nasikia anaangalia kwenye ukuta. Wengi wake wanalala ukutani. Oh, ni wanawake. Ndio kukiingia majambazi. Basi mimi zile ripoti zile yale mashtaka uletewa. Wanaume ndio wanalala kwenye ukuta. Sasa mimi umwambie kaenda kwenye ukuta kama ni mimi naenda namgeuzi. Namwambia geuka, mimi sikuja uangalie ukuta, uniangalie mimi. Sasa Bi Msafwari, kuna wale watu wanasema, kuna mtu ameweza kusema kwamba wakati unaishi na mke wako ama mume wako miaka mitano, mna mapenzi kweli ambayo yapo, mnaelewana. Alafu kuna wakati anakuwa anapitisha mapenzi zaidi. Yaani ile kukujali yakija ni kama ataka kae na wewe hapa, atakukuacha. Usifurahie. Kwa nini? Na kitu. Sasa watakavipi? Hebu waelimisha, anasema kwamba pia wanaume na tujipanga. Kipitiliza tu. Watakavipi? Wakati mwingine akipitiliza kuna jambo labda linamfurahisha, sasa anafanya vile kukuzubaisha. Naje kama linamfurahisha uzubae. Sasa utaona hili lilikuweko, halikuweko. Linakuja hivi kwa sababu ya nini? Kila mtu amemsoma mwenzake anamuelewa. Ati mama umekaa labda umesongonyeza kwa sababu anakija, hata tengeneza ile mikia, ondosha taka.
kwa ni hizo taka hisa wewe ndo unakuja kuziona size na alikuwa aziondoe. Usione ubaya. Sasa nyingine inaweza kuwa amepita kwa mama msafari. Na mama msafari akamwambia sasa ukifika kwa mzee wako fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa anaweza kuanza kufanya vitu lakini kwa sababu kuna mtu ameanza kumshauri kutaka kunogesha mapenzi yako na ndoa yako, jaribu ule mume umfanyie hivi, huyo mke jaribu umfanyie hivi. Sasa nyingine mtu anaweza kuja na mambo mapya si kwa sababu amejifundisha kutoka kwa mpango wa kando lakini amejifundisha katika ushauri. Kuna kitu kisinitoke. Mtu anapofanya ufuska ama anapokwenda nje ya ndoa na kuwa na mahusiano ya siri. Ni mtu ambaye pia dini atajitenga nayo. Manake yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anamwambia anafanya makosa kwa Mungu. Kwa hivyo atapunguza kwenda kanisani, atapunguza kwenda msikitini kwa sababu anajua wazi kuna kitu kibaya ambacho anakifanya. Alafu pia anakuwa na ulimwengu wa siri nyingi. Mtu kimuona ni msiri na vitu vyake vingi havisemi. Hizo ni ishara za kwamba kuna watu wengine anawaambia mambo. Alafu kuna kujisahau. Manake uongo ni ngumu kukumbuka kuliko ukweli. Sasa atakwambia leo mimi naenda kukutana na Rashid twende tukaangalie mpira. Unaona? Alafu yule mke labda akuulize tu ah, sona kama jana ile ile saa 10 ulikoko wapi vile? Anambia ah, jana saa 10 ilikoko niko na Ken. Na hiyo saa 10 alikoko jana amesahau alikwambia ameenda kutazama mpira na Rashid. Sasa utaona matukio kama haya yanakuwa mengi sana. Vitu vingi yani havifanani vile alivyokuwa amevisema awali. Lakini mkala kuna shida moja ambayo tunaiona. Unakuta kwamba watu wameoana harusi kanisani. Lakini utakuta kwamba kanisa linaachiwa mke na watoto ama mke sasa ndio yeye. Lakini yule bwana haendi. Sasa sijui kama mkala unaweza kutuambia wewe kama mume unafikiria wale mabwana ambao hawaendi na walifunga ndoa wakaanzisha msingi mzuri lakini baadaye akapotea. Bwana akapotea peke yake. Ndio mkala na sema labda bwana anakataa kwa sababu anajua anaenda pale anaenda lakini kando. Kuna mengi anayofanya ana dhambi zake ambazo anafanya kiasi kwa anajiona mbele ya Mungu hana uso. Sasa anasema hawa watakatifu. Maanake kwake anakuwa taka. Hata utaweza sikia sasa anamwambia mkewe nyinyi watakatifu bwana nendeni mkaniombee. Tena atamwambia msisahau kuniombea bwana. Kwa sababu anajijua ana makosa yake anayofanya. Kuna hoja moja atakayoweza kuileta ambayo tunafikiria kwamba ndio kama moja wapo ya ishara kubwa. Wakati mume ama mke amesema tuishi tunapendana lakini simu yangu iwe yangu na yako. Je, kuna watu wanasema kwamba kuna wengine wanafanya tu hivyo kwa sababu washa nikwambie katika ndoa ikifikia ni simu yako ni simu yako ya mke ni ya mke hiyo si ndoa. Wacha nikwambie tu la ukweli. Si ndoa kabisa kwa sababu itakuwaje sasa wewe huyu ni mume wako lakini wewe simu yako una siri na simu yake ana siri. Kuna mazingira ya kazi ambayo unaweza kuona wale ambao unafanya nao kazi ama unakutana nao ni watu ambao ni tofauti kwa ulika zao. Kwa unaona kwamba labda kuna kitu atatuma mpenzi akione asikielewe. Rashid atakutumiaje ukiwa wewe ni mume wa mtu? Ama atatumiaje mtu ikiwa ni mke wa mtu? Ikiwa tayari mimi nakujua wewe ni Rashid, hata kama nitaongea na wewe labda jambo la kazi nataka kukuuliza, si nitaongea na wewe ile jambo la kazi na mimi ni nyamazi? Sasa ikiwa kama ni msichana atakutumiaje kitu kiwe cha tofauti? Mtu anapenda marashi mfano. Hapana, uongo. Mtu akiolewa anakuwa na heshima yake tofauti na mwanamume akioa anatakana awe na heshima yake tofauti. Mambo ya utani wa kazi wa nini ni mambo mengine. Lakini lazima wewe kama mume uangalie huu utani ukiendelea zaidi kwa nyumba yangu italeta baraka. Shida. Ama italeta shida. Leo tulikuwa na mama tukitoa ushauri kwa wanandoa. Katika ukumbi wa Bloomfest na kukabete huko. Sasa ilikuwa tunajaribu kuzungumza nao. Na tukatoa mifano ya kwamba unapofunga ndoa kama sisi wa Kristo unasema kwamba vitu viwili vimekuwa kitu kimoja. Sasa nikisema mimi na wewe tumekuwa kitu kimoja, nina maana gani? Na maana kitanda tunacholala ni kimoja. Ina maana kwamba siri zangu hata kijiko. Yaani sina siri tena na wewe. Siri zako wewe na zangu mimi zimekuwa moja. Unaona? Dhiki zangu mimi zimekuwa zako. Sasa ikiwa hivi vitu vyote tunasema vimekuwa kitu kimoja kimoja. Kwa nini simu zisiwe pamoja? Unaona? Yaani kama simu yako kuepusha ile lawama. Lakini simu inavishawishi. Lakini tukiwa huru na mimi nikuachie simu yangu. Kuna wasichana watano sita wanatongoza pale ndani. Lakini wewe unaona na usilichukulie na hasira juu uanze kuwafuata na kuwatukana. Kuna hatari moja nataka uweze kunisaidia na maana yake tuna dakika kama chache za kuweza kumalizia. Za kumalizia sekunde kadhaa. Dakika moja kwamba kuna watu wengi wanasema anaweza kuwa anatafutwa na mwanamume ama kuna mwanamke anatafutwa. Lakini anasema shida ni kwamba unapokuwa muwazi kumwambia ule mwenzako
kwamba huyu ni mkala, ametuma ujumbe tu hivi na hivi na hivi. Mm-hmm. Wengi baada ya kutafuta suluhisho ndio wa kesi. Mm-hmm. Kwa sababu anasema sio wengi ambao wa kesi zitakuwa mwanzo mwanzo. Mm-hmm. Zitakuwa mwanzo mwanzo na hazifai zikuogopesha. Maanake mimi kuna family naifahamu na siwezi kujua kama wana uhuru wa kuwa nitaje majina yao hapa, lakini na nafahamu ya kwamba simu ya mume na mke zote zinafanana. Ziko sawa. Na mke alikuwa anafanya kazi nje ya nchi na mumewe anafanya kazi hapa Kenya. Lakini kuna wakati huyu mke kwa bahati mbaya alichukua simu ya mumewe na mke akachukua, yani wakabadilishana simu lakini bila kujua, si makusudi. Na yule akawa kisafiri anafanya kazi kule zaidi ya miezi miwili ndo arudi nyumbani. Kwa hivyo alikaa na simu ya mwenzake kule kwa miezi miwili. Sasa yule alidivert zile calls kwa huyu na huyu kwa huyu ndio kusudi wenyewe wapokee simu zao, lakini si jumbe ziliko zikiingia na bado alirudi na wakawa salama. Sasa hiyo inakwambia nini? Inakwambia ni wa kweli katika ile ndoa. Sasa hicho ndio kitu. Yaani sawa kwa msingi wa sasa kama vile Bi Msafwari anasema simu ya mume ni kama inaweza kukutoa machozi. Kwa hivyo usiishike, wala ya mke pia usiishike. Ni msingi wa sasa, lakini sikufichi. Hiyo statement inamaanisha kwamba tunaendelea kujenga uongo ndani ya mahusiano. Bi Msafwari, tukaweza kumalizia uzungumze nao, maana najua kwamba baadaye mtakuwa Radio Citizen mkifanya mambo yenu. Sikuweza kumalizia. Mtu anapoona hizi ishara afanyeje? Kwanza hizo ishara za simu ndio tunazikataa kabisa, zishindwe. Kwa sababu hamtakuwa nyote ni wa moja, alafu wewe watu wao unakuwa na siri yako. Hata kama umepigiwa simu kwa mfano na mtu, usikumwambie mke wako huyu ni fulani na amesema hivi na hivi. Lakini unapomficha ndio unafanya kwamba lile penzi linapungua. Na nataka kuambia kama kuna penzi hupungua ama raha ukosekana ni hizi simu. Umeketi na mwenzako na nataka kuambia akishika simu akileko yote kwa yule mume. Anaongea nini? Anafanya nini? Kwa hivyo nasema watu wasikwazane. Usimkwaze mwenzio kwa sababu ya ile simu. Kukusie kuna siri kabisa, ati bwana siri yake ni tofauti, tutaelewa ya kazini, tunaelewa. Na mpango kando pia tutaelewa hivyo hivyo, hata kama ametukizana na hapo hapo kazini. Tutayapata. Sisemi kitu. Ni bora zaidi tu mtazamaji ajue kwamba hiki kikao ni vizuri zaidi kiendelee Radio Citizen kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku tukijadili na boss jana. Tuenda nalo hilo. Ndio tutapata kusema ishara na dalili nyingi zaidi ambazo mtu anaweza kukutana naye leo. Iwapo kuna urongo fulani unakuja katika mahusiano. Kabisa. Sisemi kitu, lakini anasema kwamba ukitaka kuweza kuhimili sana yale mawimbi ya ndoa ni kwamba unapoona mwenzako ama anafanya makosa, mlipize kwa kumzidishia mapenzi. Wala usimnunie, usimkasirikie. Mpe mapenzi zaidi, atabadilisha tabia. Ni sawa tuna mtu anayelia akikata kitunguu anavumilia, maana anajua mchuzi ukiwa mtamu atapewa sifa ya kama mpishi.